Na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kusalia nami kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Kumbuka leo ni siku ya tatu na siku ya mwisho pale katika majengo ya bunge, ambapo Wakenya walikuwa wamepewa fursa tangu siku ya Jumatatu kutoa risala zao na heshima za mwisho mwisho kwa mwenda zake rais wa tatu wa taifa hili Emili Mwai Kibaki. Niko na habari wenza ambao wamekita kambi pale. Saada Hassan yuko maeneo yale, tutakuwa tunaungana naye. Vile vile tuko na Emmanuel Tuna hata Jeff Kirui, na kutoka maeneo ya Othaya Clement Masomba vile vile tunanuia kwamba atakuwa anatupasha pengine maandalizi yamefikia wapi. Kumbuka tunatarajia kwamba wakati wote leo hii waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i atakuwa anazungumza na vyombo vya habari pengine kutupa matayarisho kikamilifu kuhusiana na safari yote kuanzia siku ya Ijumaa hadi siku ya Jumamosi, ambapo atakuwa anapumzishwa nyumbani kwake eneo la Othaya County ya Nyeri. Lakini hapa studio ni mtazamaji siko peke yangu, niko na wageni wangu, na awali kutoka studio zetu za katikati ya jiji nilikuwa nikizungumza na David Musila. Huyu ni seneta wa zamani wa Kitui, aliwahi kuhudumu kama naibu spika na vile vile aliwahi kuhudumu kama waziri na naibu waziri wa usalama katika utawala wake Mwai Kibaki. Na David Musila, karibu sana tuendelee mjadala huu. Tunafahamu kwamba umemsikiza ama umesikiza kauli zake Kalonzo Musyoka pale akizungumza na mwanahabari mwenzangu Brenda katika maeneo ya Kare, na amekutaja sana. Bila shaka huyu alihudumu kama makamu wa rais kwa kipindi cha miaka mitano. Wewe vile vile tunajua kwamba popote tulimuona Kalonzo basi mlikuwa mkiandamana sako kwa bako. Lakini kuna ile historia ambayo ulikuwa ukitupa, jinsi wewe ulikuwa na ule wajibu wa pengine hauko umenuia, lakini ukawa kwamba wewe ndio uliokuwa yale maisha yake Kibaki. Tunafahamu kwamba wakati mmoja hata alihusika kwenye ajali. Pengine pale tulipofika, ukitumalizia tu na utuambie umuhimu pengine wa urafiki wenu hadi kufikia sasa ambapo tunampa buriani zetu za mwisho mwenda zake. Asante, asante. Nilikuwa nimetaja jinsi vile nikiwa mkuu wa mkoa wakati tulihusiana sana na marehemu Rais Kibaki kama marafiki, kama bosi wangu, na ndipoza nimeeleza jinsi vile mapinduzi yaliyo ambao haikufaulu ya 82 ilipokuja ilikuwa ni wajibu wangu kuhakikisha usalama wake, na nilifanya juhudi kuona kwamba alikuwa na usalama. Alafu baadaye baada ya kutoka kazi ya serikali niliingia siasa, na tuliunda NAC zote pamoja kina Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na mimi na wengine wengi. Na hapo ndio tulienda kufanya kampeni katika wilaya ya Mwingi. Wakati huo Mwingi ilikuwa wilaya. Na tulipomaliza siku moja tukaamua kwenda kupumzika nyumbani kwangu sisi zote. Asubuhi yake ndio tukaanza safari, nilitaja juu ya maombi ambayo tuliombewa na mama. Na tukatembea wilaya ya Kitui. Baada ya mikutano mingi, mkutano wa mwisho tulifanya katika Kitui town. Na ilikwisha kama saa 11:30. Na kwa hivyo tukaanza safari ya kuja Nairobi kwa mwendo zaidi, kwa sababu alikuwa ameniambia alikuwa na appointment huko Mudhiga country club, golf club. Kwa hivyo tukaja mbio, gari yangu inafuata yeye. Na tulipofika hapa Machakos Junction, baada ya kushika njia ya kuja Nairobi, nikaona watu wanakimbia upande mmoja, na mimi nikatoka nikitaka kujua ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Nilipofika pale nilikuta kwamba mfanyabiashara alikuwa anatengeneza petrol station hapo, alikuwa amechimba mtaro mkubwa sana ambao sasa gari ya rais mstaafu Kibaki ilikuwa imeingia huko ndani. Nikaangalia, niliona tu vumbi ambavyo ilikuwa imetolewa na airbags ambazo zilikuwa zimepasuka katika gari lake. Basi watu walikuwa wengi, na nikaona kwamba hata watu wa security walisema Kibaki asiguswe na mtu, ati hali ya usalama. Na basi hapo ndio nilifika na nikachukua jukumu, nikatoa amri kama vile nilikuwa nikitoa nikiwa mkuu wa mkoa. Nikasema sasa mimi ndiye nitakuwa in charge wa hiyo operation. Nikaingia ndani ya shimo na nikasaidiana na wananchi na security, tukamuinua wale walikuwa juu, tukawapatia yeye, wakamutoa
tukaangalia ameumia sana, mguu mmoja ulikuwa umependuka. Aliniuliza, David, wapi mkono yangu? Nikamwambia mkono yako iko hapa, lakini ilikuwa imependuka mpaka huko mgongo. Basi tukambeba tukamuingiza katika gari langu, na safari ikaanza kuja Nairobi. Wakati huo tulipata challenges nyingi, magari yalikuwa mengi sana ya kwenda Mombasa na kurudi, na hatukuweza mwendo wa kazi vile tungependa. Kwa hivyo nikauliza Amref tupofika Adhiriva, kwa sababu huko nyuma hakukuwa na network. Na wakaniambia ningoje, nikamwambia singoji ambulance, mimi nitakuja mpaka pale tutakutana. Kwa hivyo niliongea na Dr. Gikonyo, akanieleza vile nitaweza kufanya, akaniambia nimuongeleshe sana ili asipate shock, na nihakikishe shingo lake likuwa iko sawa. Kwa hivyo tukaja mpaka Nairobi Hospital, na nikampeana kwa madaktari. Hapo tukakuta Mudi Awori, tukakuta Raila Odinga na timu yote ya NAC ilikuwa pale. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwamba aliniwezesha kuhusika katika maisha ya Rais mstaafu Kibaki. Na yani, Wakenya wakumbuke, huyu ni mtu ambaye ametoa hii nchi pahali mbaya akaipeleka mbele. Kumbukeni kulikuwa kuna uhuru wa kusema maneno. Watu walikuwa wakitaka kuongea wanaangalia pande hii, pande hii, pande hii. Lakini wakati Rais Kibaki alisema semeni yote ile mnataka. Na tukaendelea na mnaiki. Kumbukeni kwamba Rais Kibaki alikuwa mpole sana, kiwango kwamba alikataa kuitwa mtukufu. Hapo awali ilikuwa ni mtukufu Rais, mtukufu Rais. Alipofika akasema hataki kusikia hiyo mtukufu. Kwa hivyo kutoka wakati huo hata wa leo tunasema tu mheshimiwa, hatusemi mtukufu. Mm. Kumbukeni kwamba Rais Kibaki alikataa majengo au chochote au shule nini ziitwe jina lake. Mm. Mpaka wa leo mimi sijui shule au chochote ambacho kinaitwa Mwai Kibaki. Mm-hmm. Alisema hataki hiyo sifa. Pengine sasa ndio tutafikiria kwa vile yuko kutambua ni vitu gapi ambao tungaweza kumpa heshima. Hakuna barabara inaitwa Mwai Kibaki vile najua. Alikataa, watu walitaka apewe sifa hizo, lakini yeye alikuwa mtu mnyenyekevu kiasi kwamba hata sisi kama wanasiasa, nasema sisi kama wanasiasa kwa sababu nina gombania kiti cha gavana wa Kitui, sisi kama wanasiasa tunataka kuiga vile Rais Kibaki alika. Bila kujali ukubwa wake, alienda chini kwa watoto, kwa watu wa kawaida, na kuhakikisha kwamba hana furugu na mtu yeyote. Bila shaka. Mm-hmm. Na asante sana. Na lakini kauli nzuri sana hapo anapomtaja mwenda zake jinsi alikuwa na mtindo wake wa kuongoza. Tugusie swala la manifesto yake kwa mfano. Utapata kwamba huyu ni rais ambaye alijaribu mara mbili kuwa rais, hadi wakati wa tatu ambapo ndio alitoa uongozi mwaka 2002 hadi mwaka 2013. Sijui hizi manifesto ni wapi ambapo wale wanaowania urais pengine wanapaswa kuomba, pengine kukopa sera moja ama mbili wanapotengeneza manifesto zao, katika kuhakikisha kwamba wanapoingia uongozini sio tu kusema, lakini bali wanatekeleza, jinsi tulivyoona wakati wa Kibaki alipoingia tu. Kwanza hivi gula lake la kwanza lilikuwa kufanikisha kwa mfano elimu ya bure. Manifesto utegemea sana, kama vile nilimetangulia kusema, ya kwamba malezi na kilichoko ndani ya moyo wa mtu ni kitu cha ndicho kinapeana uongozi wa mawazo yake na kwa hivyo matendo yake. Kwa hivyo akiwa na nia ya kufanya mema, ataona ni wapi ambao kuna udhaifu, hapo ndipo atakapoelekeza nguvu zake ndio afaidishe na afanikishe wale ambao wanahusika na taifa kwa ujumla. Mm. Kwa hivyo uweze kutekeleza mambo yote kila siku mara moja, lazima uchague moja uikamilishe ndio usonge kwa ingine. Mm. Na huo ndio mtindo wa viongozi wote ulimwenguni ambao wamefaulu kwa mambo yao. Jambo moja ambalo ni la muhimu, ulichukulie kwa uzito, ulitekeleze ndio uende kwa ingine. Yeah. Isipokuwa sasa ikiwa mtu amesukumwa pande zote wakati mwingine,
unapeana ahadi ambazo hazikamiliki na haziwezi kukamilika kwa chochote kile, na basi mtu anapotelea hewani. Yeah. Rais Kibaki hakuwa mtu wa aina hiyo. Alikuwa mtu wa mwadilifu na mwangalifu, na anayeelekeza akili yake kwa kile ambacho anafahamu ndicho kifaacho, na ndio sababu ya kaziba masikio yake. Yote yule amsemaye yasiyo hajibu. Mm-hmm. Hadi ukimfika mwisho anakuita jina. Mm-hmm. Na sababu hiyo ya kufanya hivyo ni kwa sababu yeye hakuwa anataka interruption, yani chochote kile ambacho hakifai, mm-hmm, akiendanishi pamoja na sera zake kimuingie, alafu aanze ku divert attention. Mm-hmm. Kwa hivyo sera ya elimu ya bure aliona kuwa ni jambo la muhimu sana, na mm-hmm, akaliweka licha ya kuwa na changamoto nyingi, akalisimamia. Naam. Sawia tu na elimu ni muundo msingi, barabara nazo akaona kuna haja na akasimamia. Reli ambao haikuwekwa wakati alikuwa ofisini, ni yeye mwanzilishi, na akasimamia hadi imetekelezwa sasa. Ile sehemu ambayo Rais Kibaki hayakamilisha kumuenzi walio hai sasa, ni kuhakikisha ya kwamba sehemu ambayo imebaki imekamilishwa. Mm-hmm. Na hamuna njia mbili, walio uongozini kwa sasa na watakao kuja uongozini lazima wafahamu ya kwamba ikiwa kwa ukweli wanamuenzi, sio kwa mdomo peke yake, mm-hmm, basi lazima watekeleze na wakamilishe kile ambacho alianzisha. Hai. Mhm. Bila shaka. Waanzishe na watekeleze kile ambacho alianzisha. Ndio. Mhm. Naam, lakini sasa mtazamaji, pengine kabla tuendeleze hiyo hoja tuelekee katika majengo ya bunge na Alimanzo sasa.